Ujue kuna wanaume hawana wivu, ila wana roho mbaya. Na hii ni roho mbaya uliokuwa nayo. Wewe tayari ushamkuta, ushaingia kwenye mahusiano na mtu, umemkuta na mtoto au watoto. Leo hii hutaki wale watoto waje likizo, hautaki watoto waje weekend, hutaki chochote kusikia kuhusu wale watoto. Eh? Na wewe mwanamke ulipokuwa huna akili, usiku ule mwanaume ambaye hataki watoto wako waje, hata kuwaona, hata kuwasalimia, unammanulia miguu na kupiga miti anazidi kukuzalisha. Mwanaume wako ana roho mbaya. Umeambiwa wewe ukipenda boga penda na uwalaki. Wewe unalipenda boga huwa ulipendi. Ndugu zetu wenyewe tunapoishi nao sasa hivi umeenda kuwabwaga watoto kwa ndugu, umewatelekeza. Tuko hai tunaona tu maisha tunaoishi nao. Tukifa kesho na kesho kutwa inakuaje? Utajivunia nini wewe? Au watoto wako watajivunia nini kwako hapo ulipo? Eh? Hivi una akili kweli wewe? Watoto umewatelekeza kijijini huko. Wanalala na njaa, wanashindia uji huko, wanaenda kuoga mamtoni, wanarudi mamtoni wamepauka pau pau. Watoto wanalima milaba, watoto kidoto kidogo kimedumaa. Kimetoka vigimbi kama kitu gani? Wewe unajivunia huko mjini hapa unakula kuku kwa mrija. Watoto uloza huko ndo unawathamini. Kichwa box, bogus.